Pona na watu wa pikipiki wanaenda wapi? Aya ma customer, karibu. Na kwenda hapo chini? Wapi mnaenda wapi? Eh, tunaenda hapo. Date. Mko na ngapi? Mko ni hapo tu hapo karibu. Mko na ngapi? Si pesa mingi. Mko na ngapi? Simu sema. Ah, mimi naenda. Mko na ngapi? 50. Kwa nini nyinyi mtajiendesha? Panda. Acha tu nikupe 20. Mimi 20 basi acha niende. Hapana. Panda. Wewe panda na mbibi wako. Panda. Hey! Hiyo ni tabia. Kabana yake tabia the same. Acha na hiyo tabia. Hey! Sema kinomana.